Na mimi nashuku ni msana mjua. Maana amengoja tu akamaliza hivi after 1 month. Ameenda na pikipiki. Pikipiki imeenda. Kama sisi jalipa rent for the tangu ibiwe sijalipa rent juu pesa nilifanya nilipe nao rent nimeshinda nikaenda nao kwa polisi na bado sioni matokeo. Na kuna mtu unamshuku. Kama kuna kitu nauza niambie, piga hiyo namba. Unanunua niambie. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara kwanza kufika huku naomba uweze kusubscribe. Tusonge mbele au sio? Na ukiona mkono wangu wa kulia niko na aleko boxer. Mkono wangu wa kushoto niko na mgeni ambaye ni mara yangu ya kwanza kumuona. Wamenitafuta na aleko, wamenambia kuna story anataka kuzungumza na sisi. Sijui anataka usaidizi gani kutoka kwa aleko. Ndio sasa amekuwa akinipigia pigia simu, sasa sijai mjua. Ndio ikabidi nimpe aleko, yeye ndiye atamsaidia. Maana kwa usaidizi wenye anahitaji aleko ndiye atamsaidia, si ndio? Though sijajua anataka kusaidikaje. Saizi atuelezea, atuambie vipi atasaidika ili aweze kusaidika au sio. Sijui tuanze na aleko kwanza au sio. Aleko, mambo vipi? Mambo freshi. Freshi kabisa. Mambo welo welo. Ni kijana mbadi. Kijana mbadi. Huu ni jamaa yangu fulani. Anatuonanga YouTube. Amenitafuta na nipigia simu. Ananiambia aleko, mimi nataka tupatane. Mimi naye nimekuwa na unajua siku hizi pia nipata kazi fulani hivi. Niko busy busy kidogo. Nikangangana paka nikasacrifice tukapatana. Ananiambia nataka unisaidie. Nikamwambia mimi usaidizi yangu naweza kuweka kwa kamera ama off camera. Uko comfortable kwa kamera? Akasema mimi niko comfortable. Namwambia sawa. Ndio hiyo, twende. Twende nalo. Ndio hapo ngangana naye paka ndio tumepatana. Ndio utamuuliza jina. Jua amekuja aje? Jua ako free na kamera. Ako free kabisa. Ananiambia mimi nataka usaidizi yako kwa kamera, ndio kama in case kama nitasaidika watu waone, kama sitasaidika ulimwengu uone. Ndugu yangu, mambo vipi? Poa sana. Kwa majina unaitwa nani na umetoka mtaa gani? Naitwa John Temi, ni mkazi wa hapa Dandora tu. Unatoka Dandora, si ndio? Na usaidizi gani unataka nikusaidie? Okay, mi nimeona vile huo aleko anasaidia watu pale YouTube, apeleka watu wako na shida tofauti tofauti. Sasa mimi pia niliona ni vyema nimtafute mimi pia aweze kunisaidia, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa hizi kibarua ndogo ndogo. Nilikuwa na pikipiki actually, nilichukua last year. Last year nilikailipa lipi, ilikuwa ya loan. Nimelipa saa kumaliza TV for the last 2 months. Alafu pikipiki naibiwa tu ghafla. Na hiyo ilikuwa tegemea, ilikuwa kila kitu. Yaani pikipiki ndio ilikuwa kila kitu sana. Ndio nilikuja nikaona alikuwa akisaidia watu, nikasema acha mimi pia nisaidie, anipeleke kwa daktari niweze kupata pikipiki yangu irudi. Pole sana ndugu yangu. Na swali langu la kwanza, umeripoti kwa polisi ama sehemu yote kitengo cha polisi hivi ama sehemu? Nilienda kwa polisi, si mara moja, mara mbili. Naenda nikiambiwa tu rudi baadaye. Sasa nimetumia pesa zilikuwa nazo zote, imeisha. Nikienda tu kwa zona, hadi bado niko na OB nini. Na bado sioni nikisaidika. Sasa ndio maana nikaamua maybe nikienda kwa daktari naweza pata usaidizi. Juu nimeona daktari anasaidia watu wengi sana. Wewe ndio ulinipigia ukaniambia uliona yenye aliko alikuwa ameibiwa simu na jamaa alitoroka na simu akarusha simu kama akipiga magoti. Hiyo sasa. Huyo jamaa ndio yule? Si ndio nikwambia amenisumbua kwa simu. Leo ndio at least tume make sure tumepatana. Akona bidii sana pia kutafuta, akona bidii kutafuta. Na hata ukiona akona bidii hivyo ni juu akona uchungu juu pikipiki. Umesema ameshalipia yote, unajua ni loan. Kila siku 100 na kwanza siji 400 ama siji ngapi. Kwa hivyo umeng'ang'ana sana kwa muda mfupi, maana umesema umekaa nayo. Nimekaa nayo for the past 1 year. Ashamaliza kumaliza TV, ni kama kuna msala alikuwa anamsoma. Na mimi nashuku ni msana mjua,
Maana amengoja tu akamaliza hivi after 1 month ameenda na pikipiki. Kipikipi imeenda. Kipikipi imeenda hivyo. Eh. Bro, pole sana kwa hilo. Na familia yako wanajua umeibua pikipiki? Eh, wanajua. Mhm. Hata pia wanahuzunika tu sasa unajua. Kuna zile vitu hatuwezi fanya kama hakuna pesa na hiyo ndilikuwa source of income. Mhm. Kama sasa sijalipa rent for the tangu ibiwe sijalipa rent juu pesa nilifanya nilipe nao rent nimeshinda nikaenda nao kwa polisi na bado sioni matokeo. Mhm. Yeah. Na kuna mtu unamshuku? Eh, sasa unajua hata ukishuku mtu kama kuna evidence. Evidence inakuwa kitu ya maana. Mhm. Yeah. Na polisi walikwambiaje? Polisi aliniambia niende tu nirudi baadaye, niende tu nirudi baadaye. Si unajua tu maneno na polisi ni Kenya. Mm. Mm. Kwa hivyo pesa walikuwa wanapea tu pesa. Yeah, na wapatia pesa sijui anafanya nini, sijui wanaenda kwa nini wa hizo ma tracking sijui anafanya. Yaani wananipiga lugha zingine hapo hata sielewi ni gani. Mm. Yeah. Machobo tu. Yeah. Mm? Anapiga tu machobo. Mm. Mm. Machobo ndio nini? Chenga yani. Oh. Sasa kwa hivyo sasa hii unahangaika na hiyo ndio ilikuwa inakulisha mjini. Eh, hiyo ndio ilikuwa inanifanyia kila kitu. Hadi bado nilikuwa nafundisha na kijana wetu mdogo. Mm. Ndio ulikuwa unamlipia school fees. Mimi nilikuwa namlipia school fees na sasa hii hawezi enda shule ako tu kwa nyumba. Mm. Yeah. Na huyo kijana yenu mdogo ndugu yako mdogo alikuwa darasa la ngapi? Ah, kwa form 2. Oh, form 2. Yeah. Sasa hizi yuko nyumbani. Eh, sasa hivi yuko nyumbani. Mm. Lakini tunaangana at least tunaenda mjengo kidogo tukipata tunapeleka pale. Kabisa. Yeah. Kwa hivyo lazima iendelee pia hata kama imeisha lazima isonge mbele. Eh, lazima isonge mbele. Mm. Yeah. Kwa hivyo ulikuwa unahitaji aleko akusaidie. Eh, na nisaidie nipeleke tu kwa daktari ni kama naweza pata hiyo pikipiki yangu. Mm. Itakuwa itanisaidia sana. Na mwenye amekwambia si umsamee tu. Mungu atakulipa. Sa shida ni mimi nataka tu nipate tu hiyo pikipiki. Mimi sina haja na huyo mwenye amechukua nini. Mwenye amechukua hiyo pikipiki. Mimi bora tu nipate tu hiyo pikipiki yangu. Itakuwa tu sawa. Mwenye ameiba tu kama hata anaweza iweka tu mahali tu nikujie. Itanisaidia. Itakusaidia. Eh. Eh, mimi niachane tu na hizo story mingi sijui mara kumshika nini. Maybe yeye pia alikuwa njaa. Si unajua sasa hivi ile uchumi ni ngumu. Mm. Yeah. Lakini wewe ni mwizi hata si eti njaa. Wewe ni mwizi. Mm. Mtu akichukua mtu anachukua anaomba. Mtu anajaa naomba nisaidie. Yeah. Lakini mtu anatoa kitu ambacho mahali umeweka anachukua anaweka sehemu nyingine ama anaficha. Hiyo tayari ni mwizi. Mwizi. Si ndio? Yeah. Sasa unaweza msaidiaje? Maana hapo siwezani. Sasa unajua bro mimi nitakusaidia lakini mimi sana sana mimi ni mtu wa plan B. Unaona? Yeah, I always go for plan B. So, mimi chenda shauri kama plan A umejaribu imefail, ndio labda tuenda plan B. Are you sure tu kabisa polisi mali umefika aje kusaidia? Kabisa kabisa. Unajua siwezi enda plan B na labda plan A ilikuwa na progress fulani maybe tusianze hivi kesho ama saa hii upigiwe simu unaona. Hakuna pesa. Niko na obia last month. Hey, paka saa hii. Paka saa hii. Hakuna. Kwa hivyo mwezi mzima kuna matokeo. Askari wanakuambia hivi enda urudi, enda kuja siku fulani, hawakusaidii. Urudi. Yeah. Endo sijifanya nini? Eh, hey, nadhani unaelewa tu lugha ya polisi. Mm. Eh, hey, na pia kama una kitu kwa mfuko, hakuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Mm. Yeah. Sawa na sasa unajua mimi, si unajua mali mimi napelekanga watu, sio kama uko na roho. Mimi nishakwambia bora tu naweza pata pikipiki yangu irudi. Mimi hata kama tunaenda wapi, hata kama ni Uganda. Niko ready kuenda. Hata kama ni Tanzania, uko ready kuenda. Uko ready kuenda. Bora tu hiyo pikipiki tu irudi. Hata kama ni kwa msitu hautaogopa. Njia tunaenda na uwezi jua madaktari anaweza na labda ni kwa msitu. Najua kuna ana operate mahali pengi. This time kwa msitu, this time kwa nyumba. This time kwa maji. Eh, kuna nini madam fulani alinipigia simu akanambia daktari alimsaidia lakini alimwambia kwa Malindi. Na daktari alikuwa Malindi. Anasemwambia ako na shamba nyingine Malindi mali anafanyia kazi. Mm. Sasa sijui kama ni kweli. Anaambia amesaidika sana. Shukrani sana. Nikwambia alikuwa anakupigia simu akupate.
Nakuwa nakwambia shukrani sana. Ni wengi, shukrani nimepata nyingi. Alafu tena watu wengine wamesaidika waje kuja kwa kamera. Wengi wamesaidika. Kwa hivyo namaanisha huyu mwenye amekuja kwa kamera atasaidika. Sasa huyu amekuja at least aonyeshe ulimwengu. Anasema ikisaidika watu waone. Yaani namaanisha wengine wanaogopa kamera. Wengi wanaogopa kamera. Bado ukikuja na utaki kamera pia tunafanya. Sisi kitu ya maana ni umesaidika, si ndio? Wewe na nani? Kiti ya maana, wewe na nani? Kiti ya maana, kiti yenu ya maana. Kiti ya maana amesaidika. Au sio? Unasema sisi kitu yetu ya maana. Okay. Si wewe na nani? Yaani mimi unajua unaweza sema hiyo labda uniambie mimi sijui na mtu yoyote. Wewe na daktari. Mimi na mwenye yeye. Mimi na mwenye anasaidika. Juu mimi ni furaha yangu. Bora amesaidika. Au sio? Bro, sasa ukiwa na aleko najua naamini atakusaidia tu. Yeah, naamini. Wewe ongea na hivi vizuri ama nimpe mkuje hapa mkae muongee. Shika hivi. Kuja ukae karibu na yeye. Ongea na yeye. Sambamba. Kuja kaa hapo usiogope. Mimi si daktari. Nafaa kuogopa daktari. Sasa. Sisi kama utakuwa free, si dandora na hapa si mbali. Labda tupatane kesho. Kesho saa ngapi? Kesho mida tu ya asubuhi, maybe kama jua itakuwa kali sana ukachoka akili. Ndio. Ni sawa. Bora tu atanisaidia nipate hiyo pikipiki. Mimi nitafurahi. Nitashukuru sana. Na nikuulize bro. Unajua kuna watu wengine wanaogopa hii vitu za maybe kuenda kwa madaktari hivi. Utafikiriaje familia yako ikikuona hapo umekuja kutafuta usaidizi hapa? Bala ujenda kwa pasta, umeenda kwa serikali peke yake, upa kwa pasta umeenda bro. Unaona hata mmoja wa familia yetu ndiye alinishawishi kwamba ikishindikana pia hii ni dunia. Na vitu za dunia pia za lazima upeleke kidunia. Sasa mimi sitaogopa. Sitaogopa. Lazima kuwe mjanja. Lazima kuwe mjanja. Unajua dunia ni mjanja, nikuja nikarealize vitu mingi dunia. Usipokuwa mjanja tu unabaki hapa hapa. Unabaki tu hapo hapo. Lazima tu kuwe mjanja. Kuwe na plan A, B, C, hadi Z. Sasa ni kesi CFL. Plan C hizi kosa. Wee, mimi sina neno. Mimi bora umejileta. Mimi sijaenda nikakuvuta mahali umekuwa. As long as umejileta na uko na marafiki kingine, ni masharti tu yenye utapewa huko, bora ufuatilie uzingatie vizuri. Ndio kisikurambe. Yaani in case uende opposite na masharti yake, hiyo vitu yenye amefanya inaweza kukeugia, ni bora ukue careful. Na masharti pia kwenye ngumu, maana as long as tu maybe kama ni mahitaji fulani hapo umeitisha, malizane vizuri, kitu amekwambia usiende against, na mambo itakuwa tu sawa, pikipiki itapatikana. Ukitaka pia mwenye aliorganize pikipiki pa nini pote. Na unajua unaweza shangaza na mtu mwenye unajua. Na nikuulize by the way tu usiku ubaya. Tangia pikipiki pote, hakuna rafiki yako hata mmoja mwenye amepotea kwa mtaa mwenye unashuku. Unajua pikipiki pote lazima kuna wako tu wote. Wenye tuko tunapo kwa stage wako tu wote tu. Hakuna mwenye amedisappear. Hakuna. Lakini mimi naomba tu mwenye tu hiyo pikipiki, mwenye alichukua tu hiyo pikipiki alambwe tu na giraffe mali yako. Alambwe tu na giraffe. Inaniuma sana. So guys, inauma sana. Umelipia pikipiki for the last 1 year, umengangana nayo kila siku unalipa, kila siku unatuma do. After kumaliza TV unapewa allowance ya 1 month, alafu ati mtu anakuja anachukua pikipiki rahisi tu. Hata kama ni wewe utahuzunika sana. Ni kesi mbaya, ni acha tushughulikie. Tuone vile itatupeleka. Alafu in case of anything nitawaambia. So sijui kama utakubali tukienda kwa daktari tubebe kamera ama utaki. Mimi niko sawa, bora tu nimesaidika. Bora umesaidika. Yeah. So guys, tegea. So best yangu hapa nitakuwa nampeleka. Na kama pia unataka nikupeleke, namba yangu ni 011-221-3399. 011-221-3399. Beep kwenye WhatsApp alafu tutabanja. Alafu pia usisahau kusubscribe. Kuenda kwa channel yangu pia Aleko Boxer. Subscribe hapo. Kama hujapata namba yangu pia iko kwa channel yangu Aleko Boxer. Make sure una subscribe. Pia hapo nitakuwa na content zingine na tutakuwa pamoja. Thanks and let's meet in the next video.